Muktasari wa Muliko. Hujambo msikilizaji na karibu kwa Muktasari wa Muliko awamu ya saa tano asubuhi. Jina langu ni Christine Manyongi. Mbunge wa Kaloleni Gunga Mwinga Chia amewahimiza wanafunzi katika shule ya msingi ya Tsakarolovu eneo la Kaloleni kaunti ya Kilifi kudumisha nidhamu shuleni ili wapate matokeo bora na kuimarisha maisha yao ya baadaye. Akiongea na walimu, wazazi na wanafunzi katika shule hiyo, Chia amesema kwamba ni kupitia nidhamu ndio watoto hao watafanikiwa maishani. Muktasari wa Muliko. Afisa mkuu wa elimu katika eneo la Voi kaunti ya Taita Taveta Kennedy Machora ameonya walimu wakuu wanaowalazimisha wanafunzi kurejelea madarasa. Kwa mujibu wa Machora, hatua hiyo inakiuka pakubwa kanuni za sekta ya elimu kote nchini na inapaswa kukomeshwa. Muktasari wa Muliko. Na katika juhudi za kuboresha na kuimarisha sekta ya uvuvi kaunti ya Mombasa, sasa serikali hiyo ya kaunti kupitia kwa Wizara ya Biashara imeidhinisha mpango maalum wa kuwatafutia soko la nje wavuvi wa kaunti hiyo. Waziri wa Biashara kaunti ya Mombasa, Hamisi Mwaguya, amesema kwamba sekta ya uvuvi ni mojawapo wa sekta muhimu zinazochangia pakubwa ukuaji wa uchumi wa kaunti hiyo na taifa lote kwa ujumla. Muktasari wa Muliko. Mwisho wa muktasari wa Muliko kwa sasa. Mimi ni Christine Manyongi, makinasi. Na huo ndio muktasari wa Muliko.